Pengine kwa mtazamaji ni kwa wakazi mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, wanaishi kwa uoga kufuatia ongezeko la visa vya uhalifu, huku kisa cha hivi punde kikimhusisha mwanabodaboda aliyejeruhiwa na genge la majambazi ambao walimwibia pikipiki yake. Tilio Marko ametuandalia taarifa hiyo. Ongezeko la visa vya wizi wa kimabavu katika mji wa Nyahururu, kaunti ya Laikipia, linawakosesha usingizi wakazi wa eneo hilo. Kwenye kisa cha hivi majuzi, wezi waliokuwa na silaha walimshambulia mhudumu wa bodaboda na kumjeruhi vibaya kabla ya kuiba pikipiki yake katika kijiji cha Silale, viungani mwa mji wa Nyahururu. Askari wetu wanafuata huo uhalifu ambao umekuwa kwa mji na watatuliza huu mji. Tuna imani nao. Hakuna yule atakuja kujificha hapa. Kisa hicho kimejiri siku chache baada ya mauaji ya mwanablogu Bob Ojari, almaarufu Bobby Bobby, na wezi waliovamia mahali pake pa kazi. Huyo kijana aliweza kukutwa na wezi, wakaweza kuzima CCTV, akaweza kuuliwa kwa njia ambayo sio haifai. Na tukisalia katika kaunti ya Laikipia, wakazi wa kijiji cha Njoguini huko Laikipia Mashariki wanasikitika kutokana na ongezeko la visa vya wizi wa mifugo katika eneo hilo. Zaidi ya ng'ombe 30 wameibwa katika muda wa wiki mbili zilizopita katika eneo hilo. Wakazi hao wanatoa wito kwa polisi kuimarisha usalama katika eneo hilo, wakisema wezi hao wanaonekana kuwalenga wajane na watu wasiojiweza katika jamii. Hii wa kijana wakaenda kutafuta, wakachida mchana moja. Sasa wakakosa, hakuna. Nikisema kwa hii wizi vile inaibiwa hapa, ni kitu inatuchagaisha sana. Kwa sababu hata security tuna. Kuko na wizi iliibiwa kabla ya wizi ya hii mama ng'ombe yake ibiwa. Hapa police station, ng'ombe inakuja inaibiwa hapo. Siku kama tatu hivi ndio kwa huyu mama kumekuja kuibiwa ng'ombe. Sasa ndio tumechidwa. Tuna security na kuko na askari, na lakini hawa askari tuko nayo hakuna kazi wanafanya, kwa sababu kama kuna ibiwa mlango yao, sasa ni kitu gani sasa tutasema sisi tuko na security hapa? Tilio Marko, Darubini.